Safi kabisa bwana, mambo vipi watu wa Mungu? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, au sio bwana? Live from German kabisa, mtu wa Mungu, kama vile unavyoweza kuona hapo, huyo ni baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero, ameshaweza kufika kabisa pale maeneo ya German Airport. Hapo ni airport ya German pale, au sio bwana? Kama nilivyokwisha kuambia kwamba New Life ni watu wengi, New Life ni ministry ambayo ina watu wengi kibao, ni mimi na wewe hapo. Sasa kama vile unavyoweza kuona, hao ni watu ambao wapo upande ule wa Jerumani, upande ule wa Ujerumani, yani kule Germany ni English, au sio bwana? Lazima kwanza hapo walikuwa wanafanya kwanza ka press conference kao kidogo, kwanza kidogo wakiwa wanajaribu kuelezea watu, kwa sababu kuna watu wengine ambao wako pande zile ama wako pande za Europe, hawako wanaamini kama baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel Lero atakuwa anaweza kufika kule maeneo ya German kwa ajili ya ile crusade. Na ikumbuka kwamba mtu wa Mungu, hii crusade baba yetu wa kiroho aliweza tena kuisema pale ile time akiwa Kasarani crusade kule maeneo ya Nairobi, au sio bwana? Sema bwana, after kumaliza Holy Communion atakuwa anaruka moja kwa moja, atakuwa na fly mpaka pande zile za kule German, au sio bwana? Sasa mtu wa Mungu, nataka nikupeleke na mtaratara kama jinsi ulivyo, nataka nikupeleke taratibu tu, polepole tu, nikuonyeshe kwamba hao ni watu ambao walikuwa wanaweza kufanya press yao pale kiufupi kidogo, wakiweza kumngojea baba yetu wa kiroho. Na ikumbuke wakati wanafanya hii press, baba yetu wa kiroho alikuwa ana drop, yani ndo alikuwa ana land safe kabisa pale kwenye hiyo airport. Hapo sio kanisani, mtu wa Mungu, hapo ni airport. Kwa wale ambao watakuwa wanaishi Nairobi, wanajua Jomo Kenyatta International Airport vile inakaa. Kwa hivyo hapo ni ndani ya airport, kama vile unavyoweza kuona hapo. Hao ni wana New Life wakiongozwa na pastor wao, ama wakiongozwa na mkubwa wao, ama wakiongozwa na spiritual mama wao, ama spiritual daddy father wao, ambaye anashughulika na masuala yote ya huko German, ama anashughulika na haya masuala yote ya New Life ama crusade ambayo itakuwa inafanyika kule maeneo ya German ya Pastor Ezekiel. Sasa huo ni utaratibu tu wa mwanzo, kwamba hao walikuwa wanajipanga panga pale kwa ajili ya kuweza kumpokea. Unaona pale mtu wa Mungu, kuna wazungu, yani kuna makabila tofauti tofauti, kama vile alivyokwisha kuelezea yule dada ambaye ndo alikuwa anaongoza hichi kikundi, au sio bwana? Sasa mengi sana yamezungumzwa, mtu wa Mungu, na imani kama ulikuwa live kabisa kwenye channel yetu ya Wild Evangelism TV, uliweza kuona hili tukio moja kwa moja, kwa sababu tu ambazo zipo chini ya uwezo wetu ama zipo juu ya uwezo wetu, hatuwezi kabisa kusema tunaiweka hiyo video immediately. Unaona bwana, that's why tumeamua kukufanyia hivyo, kwamba uone matukio yote kwa video na sisi tuweze kukupea explanation, au sio bwana? Kwa sababu hii ndio kazi ambayo sisi tunazidi kuifanya, hii ndio kazi ambayo sisi tumetumwa, hii ndio kazi ambayo tumeitwa na Mungu kwa ajili ya kufanya kazi kama hii. New Life ni New Life yangu, New Life ni altar yangu, New Life ni mahali ambapo palinitoa mimi from nothing to something. Sina haja ya kuelezea, na imani wale ambao ni wanafamilia kabisa wanajua mahali New Life imetutoa, na hata pia na imani wengine utakuwa wamecomment chini, wengine utakuwa wanazungumza chini na utasema hichi ambacho mimi ninacho kizungumza. Kwa hivyo mtu wa Mungu, moja kwa moja, kama vile unavyoweza kuona hapo, hivyo ni crew nzima kabisa ambayo ipo kule maeneo ya Germany, ikiongozwa na huyo dada hapo na huyo mama hapo na hao watu wengine wote pale. Kuna wazungu pale, kuna Waafrika, kuna watu tofauti tofauti, makabila mbalimbali, wamezungumza sana, wameweza kumpokea Pastor Ezekiel Lero. Pia hata watoto wadogo pia walikuweko pale, mtu wa Mungu, na wameweza kumpa maua, wameweza kuwa welcoming very nice. Unaona bwana, hiyo welcoming ilikuwa ni moja ya nguvu, welcoming moja ya nguvu sana, ambayo imeweza ku take over, imeweza yani kumheshimisha baba yetu wa kiroho. Hii ni nyota, mtu wa Mungu, na kuombea popote pale ulipo, Mungu akupe nyota kama baba yetu wa kiroho. Mungu akupe nyota, ijalishi unapitia situation gani, mambo kama haya yanawezekana. Baba yetu wa kiroho wakati akiwa anavua samaki huko Migori hakuwa ana expect kama something kama hii inaweza katokea. Ni kwa tuna imani na kuobei what na kuobei kile ambacho spiritual father yako anakuambia, ambapo tunajua watu wa Mungu, mimi na wewe, baba yetu wa kiroho ni Pastor Ezekiel Lero, na New Life ni ya watu wengi, wala mtu asikwambie lolote. New Life ni ministry ya watu wengi, yani New Life nilidugwana fulani hivi kubwa, nili keki kubwa hivi la taifa ambalo tunagawanya tu, kila mtu anagawanya baraka zake, kila mtu anagawanya uponyaji wake, kila mtu anagawa kile ambacho anakigawa according to urefu wa kamba yake, yani kila mbuzi anakula sasa na urefu wa kamba yake, au sio bwana? Sasa mtu wa Mungu, nimeona nikuhabarishe. Kwa hiyo ndio habari ambayo ina trend sasa hivi, hiyo ndio habari ambayo inatembea sasa hivi, hiyo ndio habari ambayo inatokea kule New Life kwa Pastor Ezekiel Odero, au sio bwana? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Asante sana kwa wale ambao mnazidi ku show love, twende nalo hivyo hivyo. Sisi ndio tunapeleka injili kimataifa, bila kusahau moja kwa moja kule maeneo ya Tanzania himo, naye pia huyo Pastor Rafael anafanya makubwa sana. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Bye for now and God bless you, take care, mtu wa Mungu. We meet next time. Sauti ya wengi, sauti ya Mungu. God bless you and take care.